Hii ndio raundi ya kwanza. Inakwenda kuanza raundi ya kwanza. Naam, naam, naam. Barabara ni Mwantum kutoka Chunya. Sasa sheria ni moja. Nikisema start, unaanza kunywa. Hakikisha unakunywa glass yako na unamaliza. Hiyo ndio shot ya pingu ambayo inatoka Chunya. Iliyochanganywa ndara, kanda mbili na yebo yebo. Start! Hiyo ndio pingu. Kikombe chini. Hakikisha shoti yako umemaliza. Hii ndio pingu. Naam, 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 barabara. Nitakwenda kukagua vikombe. Kama kuna mtu kachakachua, naona anapunguza pointi zake pale. Naona mambo ni mazuri. Hiyo ni round ya kwanza. Na hii sheria ya pombe ni lazima unye, nasikia